Now when you dance, si lazima u dance vigorously. Unajua wajaluo unaweza na kanisani upate mjaluo wengine huku kiomba upate mjaluo tu wako hapo. Namza ya mjaluo mbona u dance? I'm dancing online. So ikiimba una dance tu pole pole. Hakuna muziki ya jasho nije tu ende go. Lazima saina. Atutina. Omega omega mimi ni wayo. Omega maya kwa. Ukiona mtu amekaa chini tukidance hizi wimbo, ni mtu account yake haina 1 million, si ndio? Hii kama lazima ukuwa na 1 million usikie kio kamu. Kicha twende kazi. Shikilia. Yeye. Naomba mkae. Pole pole. No, let me teach you, music is a sensation, you know? It's something you feel. It's just a... Yeah? Unaweza kumbi hivi umekaa hivi unasikia hiyo wimbo inaguza kata upi ya roho hivi. Hiyo wimbo inaguza kata upi ya roho hivi. Kai. Kana ni bamba. Laiti hivi kikuyu. Wakikuyu watuelepa, eh? Yeah. Kwa ni nyote? Yeah. Nani naona ni mkikuyu. Unaona ukiona mtu mera inakaa hivi. Hiyo ni mkikuyu. Siku penda kwake ni chuma jina mingi zinaisha kama mefungua mdomo mbeesha. Asha. Kitaka umaina. Brother ya kata wa mashariya. Kwe hivi tole haa naiva shana. Hei, no my brother ni wa mbunanga. Kwa hivi kwenu. Niliyona umakuluwa na dutu, nikasikio nikie huyu. Ukiingia paka mabonsa, hawaku kusachi ni huruma. Unaona? Hey, yeah, you see, for Kikuyus, they just have to know how to do music. That's why they have a ton of variation that you cannot tell what that song is saying. Dicho unukona wimbo ya Kikuyu. Wimbo na usikia kuna kakidudua na panyanga. Wakikuyu, ninini, huuu, ninini. No, mkikuyu moja tuwabia, huuu, ninini. Ninini, huuu, ninini. Na muna yungala, unapata mse mzima. Akona miaka naite. Kwa hendilie, mtu mzima. Hata unataito, huuu. Na unata, unabia watu, you're having fun, my friend, you're suffering. You know, I want to tell you how a suffering person looks like, eh? I am one of them, I know. If unatembea na simu yako, alafu uki unatembea nayo, mtu wana kusumisha wakabia, excuse me, sima touch. My friend, you're suffering, hallelujah. My friend, you are? Na kama uko na gari, wakati uko na gari, sema, Hata wakabi mungu mwani uliekelea kuhu. My friend, uko na gari. Uko na gari imetobolewa kashimo pale kwa side mirror juu umeweka tint. My friend, you are suffering. Yes. Na kama ule mama mwenye anasemanga you have insufficient balance anakukazidishanga. My friend, you are suffering. Yes. Talking of suffering, nimeenda safari mingi sana bodo mwingine. Brother. You know common sense is not common to everyone. Haka kakitu unakafinyaga hivyo. Unapita. Sawa brother, alafu mkimaliza, unakarudisha. You can go home, umesoma kitu. You see, unajua, common sense is not common to everyone. Yes. My brother Kangethe is in the house. Hako wapi Kangethe? No, ukiona Kangethe hayuko kwa hiyo kiti, kuna gari ya mtu inafunjwa. Kangethe anaenda wapi? No, huyo si Kangethe. Kangethe ni kama mtu kafupi kanataka shairoko. Kanataka. Iko DJ. Iko DJ. Shikilia DJ.